anataka utani huyo. Kamata, kamata, una utani wewe. Katika kipindi hiki cha mvua kitendawili gani kinatumika? Kitendawili kinachotumika sasa hivi nikusaidie. Prr, paka maka. Kinachotumika prr, paka maka. Utelezi. Matope mengi mdogo wangu. Unajua kusoma? Ndio kaka. Ah, niache mzuri. Eh? Niache kidogo, niache kidogo. Ah, mambo ya serikali. Unajua kusoma mdogo? Sana. Unasoma shule gani? Nimesoma Udikorogwe. Udikorogwe. Wako vizuri walimu. Sana tu. Unajua mbwa, unamjua mnyama anaitwa mbwa kwa Kiingereza dogi? Namjua. Dogi ana miguu mingapi? Minne. Minne. Kuna jamaa tumekutana naye anasema ana miguu miwili na mikono miwili. Hii imekaaje kwako? Inaweza ikawa. Una uhakika? Sina uhakika. Udikorogwe wako vizuri? Wako sana. Wako vizuri? Sana. Sasa inakuwaje una uhakika mpaka leo hii mbwa hujui kwamba ana miguu minne? Kwa sababu huyo naye atakuwa na shule yake aliyomfundisha. Basi sawa, nipe sifa ya mbwa. Simba. Sifa ya mbwa. Sifa ya mbwa ni kunusa. Kung'ata. Kung'ata. Anang'ata watu aina gani sasa? Wezi yani. Wachokozi. Basi sio kesi. Udikorogwe wamekufundisha. Waoneshe kwamba walimu mlichonifundisha basi naweza kuapply mtaani. Nimekuja ujumbe huu hapa somo wa Tanzania. Tujue tunaishi nao vipi. Somo kwa sauti. Ah. Waone mtu. Ah. Ah, ndio. Eh? Ah, sio kweli hapo. Nipe vitu. Eh? Hapa bana pameandikwa. Eh, ni sentensi. Wewe tu. Utaiona kata si yangu. Sentensi. Eh. Ah, inaotata kidogo. Huu ni sifa tu kusoma hamna kitu. Ah, kusoma najua. Kusoma bwana wasome. Soma kichini chini tu. Hamna anayesikia. Hapa imeandikwa bwana. Mimi kusikia taratibu sasa. Imeandikwa bwana mimi ni mbwa. Sasa wewe ni mbwa kizungu au koko mbwa koko? Yani mimi nataka tu kujua sasa. Sawa, nimekubali wewe ni mbwa. Sasa wa kizungu au mbwa koko? Ah, yani hapo majibu ni mawili. Koko au kizungu? Ah, mwanangu. Mbona uelewi? Koko au wa kizungu? Mimi wa kizungu bwana. Ah, bwana haina noma, mbwa wa kizungu mdogo wangu. Anataka utani. Huyo kamata. Kamata, una utani wewe?